Mimi nauliza watu wa Mlima Kenya. Tafadhali, tusifuate mienendo tumeona idea zingine. Watu kutukana kiongozi ambaye amechaguliwa. Nimeona jana watu wakiongea huko enye ingine wanatukana huyu kiongozi. Huyu kiongozi ndio tumchagua. Sisi watu ya eneo hili ni watu tuko na nidhamu na tuko na heshima na viongozi. Huyu Rais William Ruto sisi ndio tumchagua. Tumpatie heshima na tumsaidie. Akitukana na watu wengine sisi tusiingie kwa hiyo mtego. Tumekubaliana? Sisi ni watu wa Kristo. Ni watu waaminifu na ni watu tuko na msimamo. Tukipenda kiongozi tumempenda. Na mimi nataka kuomba hao viongozi wetu ambao wamechaguliwa. Tafadhali mrudi mashinani. Kujeni mkae na hawa ya. Come back here. Na mkuje msikize ground vile wananchi wanasema. Ndio tuweze kumsaidia huyu kiongozi wetu. The way to help our president is to come here and listen to what people are saying and then go and inform him what the people are saying. Musikae Nairobi kwa mikutano ya usiku na hamkuji hapa ground kuchukua report ya wananchi. Na wananchi rais wanasema wataki pombe haramu irudi katika area hii. And that is the truth. Na sisi tutakaa hapo. Mimi rais nikupongeze kwa yale ambayo wote unapanga kuweka Kenya kwa laini, kufuatia zile shida kidogo kidogo tumekuwa nazo. Na mimi nakuunga mkono 100% ufanye marekebisho kwa serikali yako, utafute wafanyikazi. Kwa sababu kiongozi anaweza kuwa na bidii sana vile uko na bidii. Kwa sababu mimi nikiwa msaidizi wako nina ushuhuda ya kwamba uko na bidii sana. Lakini ukikosa timu nzuri ya kukushikilia na kukusaidia, rais utapata matatizo. Kwa hivyo wewe kupitia ile decision you have made, umepata nafasi mwafaka. Uunde serikali, utafute watu wazuri ambaye watakusaidia. Watu ambaye wanaheshimu wananchi. Watu ambaye wanapenda wa Kenya. Watu ambaye wanataka wewe ufaulu. Na rais ukiunda hiyo team, nikiwa hapo, tutakusaidia mpaka hii Kenya yetu irudi kwa laini vile inatakikana.